mambo ya UDA. Hiyo ndio chama tunasimamia, sio hapa Gilgoris peke yake, hata pande ile ya Narok. Na sisi tuko ndani ya UDA mea kwa mea. Pengine watu wengine napiga piga mdomo tu kusema ama yuko watu wengine naenda. Usibabaike. Wanaume watakuja kukanyangana kwa ile kiti mlisema. Na ni mzuri sana. Ah, watu wanatafuta viti. Nani bado ingia uongozi? Kama ni mambo ya wabunge, nani hapana iko record ya kasi yake? Siadha muna Google tu, CDF, huyu alipeleka namna gani? Huyu alipeleka namna gani? Huyu ni namba ngapi? Sunaanza kueliminate watu hapo. Alafu mheshimiwa Soipan mnajua pia ile kasi amefanya. Nataka tu kuambia hao watu hakuna kiti ya kupewa mpaka mkanyangane.